Kwa majina yangu naitwa Catherine Chitete, ni mama mchungaji pale Ulongoni B. Bwana asifiwe sana. Sasa mchana wa leo natamani tujifunze neno la Mungu. Kichwa chetu cha somo, unamalizaje? Mwisho wako wewe ukoje? Na ukumbuke kwamba heri mwisho kuliko mwanzo. Yaani katika maisha yako yote unaishi, fahamu kwamba ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Sasa unamalizaje? Mwenye hekima huwa anajipanga kuwa na mwisho nzuri. Tumemuona hapa mwalimu wa watoto anawaandaa watoto, maana yake anatamani wawe na maisha mazuri ya baadaye, wawe na kesho nzuri. Hata na sisi tunamwabudu Mungu, tunasema tunampenda Mungu, lengo tuwe na hatima nzuri. Anayeweza kuitengeneza hatima yake ni mtu yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu, ninakushukuru, wewe ni mwema, umenipa neema ya kusimama katika madhabahu hii. Naomba uwe pamoja na mimi katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mhubiri 7 mstari wa 2 na wa 8. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 2, alafu unaruka nasoma ule wa 8. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 2 na wa 8, maandiko yanasema, heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu, kwa maana huko ndio mwisho wa wanadamu wote, naye aliye hai atautia moyoni mwake. Mstari wa 8, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri kuiendea nyumba ya matanga, kwa sababu huo ndio mwisho wa watu wote. Na ana heri, au niseme ana akili, au ana hekima yule anayetia hayo moyoni mwake. Nyumba ya matanga ni nyumba ya msiba. Bwana asifiwe sana. Tunafahamu kwamba msiba ndio mwisho wa maisha ya kila mtu. Anasema na yule anayefika pale akiwa na ile hali ya kutafakari, mwenzangu ameondoka kwa staili hii, mimi mwisho wangu ukoje? Wanasema ana heri, ana akili, ana hekima, kwa sababu anajua huko ndiko tutaondoka, watu wote tutaenda huko. Haijalishi kwamba ameondoka kwa staili gani, ameondoka na maji, mafuriko, amepigwa shoti ya umeme, amegongwa na pikipiki na gari, ameumwa, amefanyaje, lakini wote tunaelekea huko. Lakini anasema ana akili sana yule anayefahamu kwamba na mimi hatima yangu itakuwaje, mwisho wangu utakuwaje. Je, nitakuwa na mwisho mzuri au nitakuwa na mwisho mbaya? Ana heri na ana akili yule. Na anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Tamani kuwa na mwisho mzuri. Mwanzo huko haina shida. Leo wakuta mwingine anaanza vizuri, amekuwa baraka kwa mchungaji, anawahi ibada, anashiriki maombi, lakini kadri siku zinavyoenda anaanza kuzembea. Na mbaya zaidi, alikuwa anamuomba Mungu apate kitu cha kufanya kitakachomuingizia fedha. Akishakipata anakuambia nimebanwa sana, niko bize, kanisani haonekani. Haijalishi ni Jumapili, haijalishi ni maombi, haijalishi ni mkesha, haijalishi, lakini kabla hajapata alikuwa hakosekani nyumbani mwa Bwana. Sasa unakuta mwingine ni kazi yake tu binafsi, labda ni driver bodaboda. Ina maana ana ile hali kabisa na nafasi ya kumwachilia Mungu amtumie vile anavyopenda, kwamba kama ni Jumatano au ibada yetu ni Alhamisi, atafanya kazi, ikifika saa 10 ana uwezo wa kupaki na kuingia nyumbani mwa Bwana. Lakini yule mtu asiyejua mwisho ukoje, hawezi kupaki pikipiki yake akaingia nyumbani mwa Bwana. Anasema inabidi nihangaike nitafute hesabu.
Lakini kumbe katika kumtanguliza Mungu na kuangalia hatima ikoje, Mungu anaweza kukusaidia ukaipata ile hesabu kabla ya ule muda. Lakini anataka kwanza umheshimu Mungu kwanza, umpe kipaumbele, umfanye namba moja. Lakini ukiangalia mwisho utakuwaje? Mwanafunzi anasoma, anaingia shuleni, akirudi nyumbani anajitahidi nyumbani, atachukua daftari apitie yale aliyosoma. Maana yake anajua kuna wakati ambao natakiwa niwe na hatima nzuri ili niweze kufanikiwa baadaye. Mtu mwenye hekima anasema nitafute fedha, nisome, maisha yangu yawe mazuri, nikija kuoa au kuolewa niwajengee watoto wangu nyumba nzuri ili baadaye wawe na maisha mazuri. Kwa hiyo maandalizi anayafanya sasa, si ndio wapendwa? Na unakuta na mtu mwingine naye huyo anapambana kufanya biashara, atapambana, atanunua kiwanja, atapambana, atajenga, lakini malengo yake awe na uzee mwema, kwamba uzee wake asihangaike, awe na nyumba, asiwe ni yule mzee ambaye leo kafukuzwa nyumba ya baba Adija, kesho kafukuzwa nyumba ya mzee Omari, kesho kutwa mpaka Yesu anatukanwa. Hapana, anajitahidi kupambana, hakikisha anaweka kwa ajili ya kesho yake. Anajua kuna wakati utafika sitakuwa na nguvu, kuna wakati utafika sitaweza kufanya hiki. Kwa hiyo wakati nikiwa na nguvu, ni wajibu wangu nijijengee mambo yatakayonisaidia kwenye hatima yangu. Na maisha ya kiroho ndivyo yalivyo mpendwa. Wokovu wetu lazima uangalie kesho ikoje. Mwingine anaishi maisha ya kiburi, hajui kwamba mwisho ukoje. Maisha yako ya kiburi yanaweza yakaleta madhara kesho yako, lakini maisha yako ya utii yanaweza yakaleta pia faida kesho yako. Kwa sababu kama baba, mama, ukiwa mtii nyumbani mwa Bwana, ukiwa mtii kwa majirani zako, ukiwa ni mfano hata kwa jamaa inayokuzunguka, hata kesho haupo, hata watoto wako wataangaliwa vizuri na wale wanaobaki, iwe ni majirani, iwe ni ndugu. Wanasema huyu mzee tunamheshimu sana, huyu mzee alikuwa mtu mzuri, huyu mzee alikuwa hivi bwana. Aisee, watoto wake hatuwezi kuwaacha. Tulishaona vitu kama hivyo, uongo kweli? Lakini yule mzee ni kwamba aliangalia kesho. Kama aliishi kwa kiburi, halafu anapoondoka hata watoto wake kila mtu hata wapenda, atasema na watoto wake watakula jeuri yao, kwa sababu baba yao alikuwa kiburi, baba yao alikuwa mchawi, ametesa watu. Sasa hivi ona mitoto yake inavyohangaika ovyo. Lakini ukifanya vyema kwa ajili ya kesho, Bwana atahakikisha anatunza kizazi chako. Familia yako inakuwa salama, watoto wako wanakuwa salama. Hata wewe ukiondoka duniani watasema hapana, yani nina deni kwa yule mzee, lazima niwasaidie watoto wake. Tumeshaona hivyo vitu hata kwa watu wasiookoka jamani. Si ni kweli wapendwa? Hata kwa watu wasiookoka, baba akiishi maisha ya kiburi, ni kwamba mwisho wake haui mzuri, lakini hata kizazi chake kinakuwa ni kibaya. Lakini mbaya zaidi, tunaenda jehanamu. Mama akiishi vizuri, hata kizazi chake kinakuwa ni chema mbele za Mungu, anaishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, hata mwisho unakuwa mzuri. Lakini hata watoto wanaiga tabia nzuri, kwa sababu wameona tabia nzuri imeanzia kwa mzazi, na mzazi anajitahidi kuishi kwa nidhamu kwa sababu anajua kuna kesho. Kwa hiyo ni heri mwisho mpendwa kuliko mwanzo. Tuangalie katika kitabu cha Luthi sura ya 3 mstari wa 10. Tunamwangalia Luthi, alikuwa makini sana kuhakikisha mwisho wake anapata kitu chema. Sisi kama kanisa ni vyema kuwa makini kuangalia hatima yetu itakuwaje. Maisha sio kuishia hapa tu. Maisha kuna baadaye. Lazima utafakari baadaye itakuwaje. Leo hii ninamwabudu Mungu, ninarukaruka, ninamtolea Mungu, ninaomba, lakini hatima yangu ikoje? Lazima ufahamu hilo. Mungu atusaidie sana.
Karibu uliyepata katika kitabu cha Ruthu sura ya 3 mstari wa 10. Ruthu sura ya 3 mstari wa 10. Maandiko yanasema, akamwambia, mwanangu, ubarikiwe na Bwana. Umezidi kuonyesha fadhili zako mwisho kuliko mwanzo, kwa vile ulivyomfuata, kwa vile usivyowafuata vijana, kama ni maskini kama matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamfahamu huyu mwanamke Ruthu ambaye alikuwa ni mkamwana wa Naomi nafikiri. Huyu mtumishi wa Mungu Naomi alitoka kwenye mji wake, kulikuwa na shida na njaa, akatoka kahamia mji mwingine. Na kule akampoteza mume, akapoteza na watoto wake wawili wa kiume ambao na wenyewe wote walikuwa wameoa. Lakini mwanamke wa kwanza, mmoja wapo kati wale wakamwana wake, ilifikia hatua Naomi akawaambia kwamba sina uwezo wa kuzaa mpate waume tena, lakini ninaomba muondoke mrudi kwenye familia zenu, na wapenda, ningekuwa na uwezo ningesema mkae nizae ili mpate tena waume. Yule mwanamke mwingine akambusu yule mama akaondoka. Lakini Ruthu hakuondoka. Aliendelea kuambatana na yule mama katika shida na raha. Alijua mimi ni mwanamke, nimeshalipiwa mahali, nimeshaolewa, niko pamoja na huyu mama. Leo kwa sababu ya ujana wake nimuache, haiwezekaniki. Nitashikamana naye. Akakumbuka kwamba huyu mama hana watoto, mimi ndio nimebaki mtoto pekee. Watoto wake ni mume wangu amefariki, ni shemeji yangu amefariki. Leo niondoke, haiwezekani. Ruthu alikumbuka kwamba kuna hatima baadaye. Bwana asifiwe sana. Mama, lazima tufahamu unapofanya kwa mkweo leo, na wewe utakuja kupata mkamwana baadaye. Kile unachokifanya utakuja kuvuna baadaye. Kwa hiyo lazima uangalie hatima ya baadaye itakuwaje. Na Mungu anaweza akakuweka hai makusudi uje uozeshe na wewe upate mkamwana akufanyie kama vile ambavyo ulifanya. Kwa hiyo chochote unachokifanya leo, hakikisha angalia mwisho itakuwaje. Sasa Ruthu alikuwa makini kuangalia mwisho. Akaangalia na mimi, je, ingelikuwa mimi kwamba huyu mama yuko hivi ni muache, ingelikuwa mimi ingekuwaje? Akaendelea kung'ang'ana, akafuata maelekezo, akawa mtii. Hakuwa mtoto asiyejali, alihakikisha anamtunza yule mama kwa mapenzi yote kama mkamwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na mwisho wake Ruthu ulikuwa mzuri, alipokea baraka. Mungu alimpa mume kwa namna ya taratibu ambazo alifundishwa na mama yake Naomi. Na ndio maana akaambiwa umekuwa mwema mwisho kuliko hata ule mwanzo. Kwa sababu mwanzo aliona ni mwanamke mzuri, mwanamke aliyejaa hekima, lakini akawa na mwisho mzuri zaidi. Haleluya. Amen. Tamani kujua mwisho wangu ukoje. Kuna maeneo fulani Paulo akasema kwamba imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Imani nimeilinda. Baada ya hayo natarajia taji ambayo kila mtu atakayekuwa na yeye anamjua Mungu naye ataipokea. Yeye alijua mwisho wake ukoje, maana alihakikisha analinda imani tokea mwanzo. Akawa na uhakika wa mwisho wake ulivyo. Kumbe hata sisi leo tunaweza kujua mwisho wetu ukoje. Tunaweza kuangalia sasa hivi kwa maisha tunayoishi kama watu walikuwa Mungu waliokoka. Kabisa tunaweza tukajua hatima ikoje. Kwa sababu kila mmoja ni shahidi wa maisha yake. Mzee wa kanisa amesema kauli mbiu Yesu anarudi. Na dalili zote na majira yote yameshatokea. Ujui anarudi kwa staili gani. Inawezekana hata tukitoka hapa akaamua kwanza kunichukua mimi. Lakini nimemalizaje? Mpaka nachukuliwa, nimekutwa kwenye mazingira yapi ya kuangalia vizuri mwisho ili nitamani kufanya mwisho wangu uwe mzuri, au katika hali ya kusema nitatubu hata baadaye. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Paulo alijua, akasema imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza.
Mtakatifu yupo ndani